Haya, sasa utuambie hivyo vituo 7 ambavyo vinapatikana katika mwili wa binadamu ni vipi na vinafanyaje kazi, na utuambie vinafanyaje kazi na vinapatikanaje kwenye mwili wa binadamu. Eti sayansi ya kiroho ni ngumu, sawa, lakini inahitaji utulivu. Ndio maana nakwambia mambo yanahitaji hekima. Sasa mimi nitavitaja na nitavitaja kiroho, vimetamkwaje, vinasemwaje, lakini pia kibiolojia, sababu kwenye biolojia ina lugha yake na kwenye kwenye kiroho ina lugha yake, lakini pia nitatoa na maana. Sasa vituo viko 7 na nilikuwa navizungumza sana. Ndani ya mwili wa binadamu kuna vituo 7. Ambavyo vituo 7, cha kwanza tunaita ni crown chakra. Crown chakra. Lakini cha pili tunakiita ni third eye au jicho la tatu. Cha tatu tunakiita ni threads. Threads, kituo cha 3. Kituo cha 4 tunakiita ni heart chakra. Heart. Na kituo cha cha 5 tunakiita ni solar plexus au kwa lugha nyingine tunakiita ni manipura. Sawa. Lakini kituo kinachofuata tunakiita ni sacral chakra. Na kituo cha mwisho tunakiita ni root chakra. Hivi ni vituo 7 ambavyo vinapatikana katika mfumo wa kiroho. Tunafahamu katika maarifa ya kiroho, sayansi ya kiroho tunafahamu hivyo. Sawa. Lakini katika biolojia sio lugha hiyo. Katika biolojia vimetajwa kwa lugha nyingine. Sasa nitasema haraka alafu nitatoa na kazi zake. Katika lugha ya kibiolojia tunaziita kama nervous system. Sawa, nervous system. Hii nervous system ndio vituo 7 na nitavitaja kwa kuuisha na hizi vituo kwa lugha ya kiroho. Kituo cha kwanza tunakiita ni crown chakra. Crown chakra kwa kibiolojia tunakiita kama pituitary gland. Pituitary gland ipo ndani ya kichwa cha mwanadamu na kazi yake kubwa ya mfumo huu wa nervous system katika hii pituitary gland ni kudili na masuala ya udhibiti wa mwili wa mwanadamu. Sawa. Nitaelezea yako mambo mengi lakini nitaelezea kwa ufupi. Kuna kituo kingine ambacho kinaitwa crown kituo kinaitwa third eye. Third eye ni kituo cha pili kutoka juu, lakini kutoka juu kushuka chini kituo cha 6. Sawa. Hii inaitwa third eye, lakini kwa lugha ya kibiolojia inaitwa ni pineal gland. Pineal gland. Ndani ya kichwa cha mwanadamu kuna kitu kinaitwa pineal gland kimekaa hivi. Ambao mnasoma biology mnanielewa. Sawa. Ile kazi yake kubwa ndani ya mwili wa mwanadamu ni katika kudili na masuala ya ufahamu. Ufahamu, pineal gland. Ufahamu, lakini pia na mambo ya muda katika upande wa kiroho. Inadili na hapo, ndio hapo ukifungua jicho la 3 utaona vitu ambavyo havionekani kwa macho, tutazungumza baadaye sana. Lakini kuna hii tunaita ni throat. Throat chakra kwa kibiolojia tunaifahamu kama thyroids. Thyroids yenyewe ni mlango au ni nervous system ambayo inadili na masuala ya mawasiliano. Mawasiliano kutoka katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili kupata hivyo. Lakini pia katika mfumo wa kibiolojia inadili na masuala ya taarifa. Sisi tumeelewana vizuri. Na mlango unaofuata tunaitwa ni heart chakra. Heart chakra katika lugha ya kibiolojia tunaita ni thymus. Thymus ni mfumo wa nervous system ambao mfumo wa nervous system unadili na masuala ya upendo, na mlango unaofuata kutoka kwenye heart chakra au mfumo unaitwa ni solar plexus. Solar plexus ni mlango, lakini kwa lugha ya kibiolojia tunaofahamu kama pancreas. Kwenye tumbo hapa kuna kitu kinaitwa pancreas. Sawa. Hiyo pancreas ni mfumo wa nervous system, una kazi yake kubwa sana katika upande wa kiroho na mfumo wa taarifa wa nervous system, ambao kazi yake kubwa hiyo pancreas pamoja na hiyo solar plexus tunaitambua kama sehemu ya kupata nguvu, nishati au energy. Sisi tumeelewana vizuri. Na hapa huu mlango unadili pia na mwanga wa jua katika upande wa kiroho, kufungua milango ya kiroho. Lakini mlango unaofuata unaitwa sacral chakra. Sacral chakra uko karibu na mlango wa mwisho, ambao huo kwa lugha ya kibiolojia tunafahamu kama nervous system inaitwa gonads. Gonads ni nervous system. Sawa.
Nervous system hii inadili na masuala ya uzazi pamoja na ubunifu. Sio, unaelewa vizuri? Uzazi na ubunifu, kubeba taarifa za uzazi na ubunifu. Lakini mlango wa mwisho ambao tunauita ni root chakra katika lugha ya kiroho, lakini katika lugha ya kibiolojia kama mfumo wa nervous system tunaifahamu kama adrenal gland. Umevisoma shuleni, utakuwa umeshavisahau. Adrenal gland. Huu ni mfumo wa nervous system ambao unadili katika huu mlango wa mwisho, ambao mlango wa mwisho tunaita ni root chakra kwa upande wa kiroho, ambao wenyewe unadili na masuala ya uhai, inasimamia masuala ya uhai, lakini na cells. Umeelewa? Uhai, uzima. Sisi tumeona vizuri. Kwa hii milango 7 yote na hii unaiona nervous system vina ushirikiano mkubwa sana. Sasa nani ambaye kuja kukuelezea haya na kutafsiria haya, kukuunganishia kwenye biology na kwenye nini? Masuala ya kiroho. Na kiroho. Ni nani? Ndio sisi walimu wa kiroho waliosoma sayansi za kiroho, ndio wana uwezo wa kuconnect kutoka kwenye kiroho kuja kwenye nini? Mechanism ya kiroho kuja kwenye physical form au kibiolojia. Kwa huu ni mfumo wa kiroho ambao unaupelekea mfumo wa nervous system kupokea upokeaji wa taarifa na usambazaji wa taarifa katika mwili wa mwanadamu au uumbaji au creation. Sawa. Tuishie hapo kwa leo. Sawa, nikushukuru sana mwalimu Mr. Kam kwa kutufundisha mambo mengi mazuri hayo ambayo naamini yatakwenda kuwa msaada kwa mtu mmoja ambaye atakwenda kufuatilia kipindi hiki. Hii ni Kam TV Tanzania na kipindi hiki kinaitwa Maarifa ya Kiroho. Zaidi ni kusihi usiache kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tunakuwekea hapa kwenye YouTube channel hii, na kubwa kuliko ni wewe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tujue pia na wewe unachokitaka ni kitu gani. Asante sana. Mimi ninaitwa Witness Lala na nilikuwa naye mwalimu Mr. Kam. Asante. Hewa ya dunia.